anake a iri mikora aria makoretwo magikuruvanwa na ciiko cia wii mweno wa kivugu gicigo ri bunge kia manyata ni marathitwe ni maabitha a borithi kiroko gia gukia umuthi murimi wa gicovi na riboti ino Atorie turaririria mwara center mwena wa Njukiri marauga marere na wagagu na guoya vuvwa kwegwa migambo ya misinga utuko mathari matha inyanya bare maobitha borithia gituo kya Njukiri maravitanaga na mikora ira ira ina ngari muthemba wa fielder na vuvwa kura mukomunthi nirio methire ana kya iri kuma kivugu maya ratheritha thinginya gukwa mai ngari rino irera tere mwerekera na kuingira mugunda ri wa mbembe regure misinge kirira utuko Leo after wakia niote gure kwena mikora miuragire na aba pangiro ndi pocket niote akwa kuona kiri andwa ire tayari ndo akora ni arathe na mashutwa na kiaire na marena ngari na maire itendo nyingi muno na tutima maganjukire ni mosie utuko na voro ni mse ambira ni kwaiwa na ngari ni aura na ni kwaiwa njovionde kutokweta kwa sweet banana nivone ya vodo wadhi munero kwena andu maura kilo vugu hai hava maria maire aturia ya ni mwona netia kwega nira nagikeno kiao ni kinyolirele ya volithi liago kiria mikoreno makiuga nie kore toeke manyamaria na kumavira adhara na njire ya kwea indosi yao mesire makiuga gotieke indu matai ya kakumambuli ngoko ngombe wananginya indosi ya nyomba ngoko ino mwingi mwono mwono makiri ya mwono na nika thiri kari ya ilitho mwono tondo anayinchini ya raramiku mwono na maka wega mwono matutethia ete tularia tutethia ega mwono tari mburi ito tigega mburi andu marara na mburi nyomba nikwirigite kwiwa ngombe kwa wabani ipa rune tuwe kwa atiristi tuwe gani za tondo tuwa menya security yetu ni yaga atiristi na hapu nikuwa fundi vya andu wasi ya lia enke mareka gauru tia kumayana ya teneate lakini nilikari ya mwenoyo ni ya vota kudumia na ni matika kuradhanga. Usipindi wa Mbwest Julius Chumbule nuikirete ondoyo mukonde akiuga mikoreno iraya gandukari sieva kuvena gituo kenini kia volithi kia Njukiri madhari madha inyanya na anudhu otuko liria volithi maregwire na kuma na mesinga na maravora lidhazi itanyivereta idhano ile ira uragire mikoreno ile wanayera aradhaga lidhazi sanane unusu hivi askari wetu wa kituo kidogo cha polisi ambacho kinaitwa Njukiri waliweza kusema ya kuwa wamesikia ile kwa Kiingereza tunaita commotion. Waliweza kutoka kwenda kujua ni nini ambacho kimefanyika. Na walipofika pale walienda wakakuta watu kama watatu hivi watatu wakiwa na gari na wakiwa wanavunja duka. Waliweza kuchallenge wale watu na wale watu wanasemekana walifyatua risasi japokuwa wakati huo hatujapata hiyo bunduki ambapo walikuwa wanaitumia. Wale askari wetu waliweza kurespond na katika ile harakati waliweza kufyatua risasi kama tano hivi. Iguro liogwa usipindi yoyo arauga na kia ya marae makiria ya ana na ni mambete usarania na ale maratoro kire guo kwa kioria madhivitari kumenyidia volithi mangeo na andomae na angura rosi ya lidhazi nego maikuengono. We still believe ya kuwa they were more than four na walikuwa mevunja maduka mahali pingine kuwili kabla kuja katika lile duka. Ndiyo pia kwa wale ambao tunashuku walikuwa na wao na pengine walipatikana na majeraha tunaomba hospitali zetu wakati wote ambapo tuseme wataona mtu ambaye ako na jeraha ambayo inashukiwa kuwa ni la risasi basi wajulishe polisi ndio tuweze kuchukua hatua. Wananchi pia tunawaambia hivi waweze pia kutupatia ile tunaita information watupatie habari watupashe habari ndio na sisi kama polisi tuweze kuwa na ule uwezo wa kuweza kuwalinda pia. Mwenda ni TV. Kuma manyata niembita kwa muremi. Wagisobi.